kwa hivyo tunaanza kukuza vipaji moja kwa moja kutoka Cambridge Radio. Cambridge Universal College has come up with a very good idea, because as a school, as a college, we decided that due to the mass communication students, for the benefit of mass communication students, that we start something that has never been done by anybody else around this region. Wacha tuzame kidogo, tupate tama la maji, tukurejea na rejea na mengi mazuri. Our students for mass communication and any other student around this region can come and have that to attest how the real radio operates. Cambridge Radio Official, hapo ndio page yetu imetufikisha mtu wangu, alafu unaingia pale una click kwa ile link, alafu unaweza kutusikiza. Zidi kupanda, tunarejea na jumbe mahalum, ambapo tutakuwa tunapata ujumbe kutoka Cambridge Universal College timu hapo sana nika sini.